Na bila shaka hujambo, ni kukaribisha katika mshike mshike. Mimi ni Akida Kilango, na tukianza kutazama mshike mshike usiku huu, mabingwa watetezi na vinara wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara Yanga Sports Club wamewasili jijini Arusha tayari kwa mchezo wao wa kiporo raundi ya 14 dhidi ya TRA United. Ni jana tu kikosi hicho kilikuwa na kibarua cha dabi ya Dar es Salaam dhidi ya matajiri wa jiji Azam FC, mchezo uliomalizika kwa suluhu. Mchezo wa Jumatano ni muhimu kwa Yanga ambao wapo kwenye kampeni ya kutetea ubingwa wao na wanakwenda kucheza dhidi ya wapinzani ambao wana kumbukumbu ya kuwahi kuwafunga katika msimu uliopita. Meneja wa kikosi hicho anathibitisha kuwa kikosi kamili kipo hapo na lengo ni lile lile, kuzisaka alama 3 wakiwa ugenini. Tunamshukuru Mungu tumefika Arusha salama kama ambavyo tuliwajuza hapo jana baada ya mchezo wetu dhidi ya Azam FC. Timu imefika hapa Arusha majira ya mchana, na kama ambavyo unaona tumefika hapa Arusha na tumeingia mzigoni tayari kabisa kuandaa kile ambacho tunaenda kuwapa siku ya Jumatano dhidi ya TRA. Mazoezi yetu ya kwanza hapa Arusha yamefanyika na kila kitu kinaendelea vizuri. Siku ya kesho tutaenda kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mchezo pale Sheikh Amri Abeid, sehemu ambayo siku ya Jumatano tunaenda kukutana na TRA. Wananchi, mmekuwa wema sana kwetu, mmetupa support kwa kiasi kikubwa sana. Tunawaalika sehemu zote ambazo mpo, kwa maana ya mkoa wa Arusha na mikoa ya jirani, kuhakikisha kwamba mnakuja hapa Arusha kwa ajili ya kutupa nguvu kuelekea mchezo wetu wa kesho kutwa dhidi ya TRA. Kikosi chenu kamili kiko hapa kwa ajili ya kuhakikisha malengo yetu yanatimia. Njoo tuwe pamoja katika safari hii ya kuhakikisha kwamba msimu huu tunalibakisha kombe Jangwani. Na ni meneja huyo wa Young Africans Walter Harrison akizungumzia kile ambacho amekifuata katika jiji hilo la Arusha. Na nikikufahamisha taarifa nyingine, baada ya kuahirishwa kwa mchezo wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara kati ya TRA United dhidi ya Simba Sports Club kutokana na mvua kubwa kunyesha, mashabiki wa soka katika mkoa wa Arusha wameonyesha shauku ya kushuhudia mtanange mwingine mkubwa wa ligi kuu, ambapo sasa ni zamu ya TRA United na Young Africans, mchezo uliopangwa kupigwa Machi 18 katika dimba la Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini humo. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anakuja na taarifa ifuatayo. Jumamosi ya Machi 14 mwaka 2026, mchezo wa ligi kuu soka ya NBC baina ya TRA United dhidi ya Simba Sports Club uliahirishwa kuchezwa kutokana na dimba la Sheikh Amri Abeid kushindwa kuumudu mchezo baada ya mvua kubwa kunyesha. Lakini sasa maandalizi yanafanyika na kuona namna ambavyo mchezo baina ya TRA dhidi ya Young Africans utakuwa na ufanisi baada ya maboresho haya. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa Machi 18 mwaka huu katika dimba hili la Sheikh Amri Abeid. Timu zinavyokuja, kwanza unapata fursa sisi wafanya biashara, lakini pia hata hivyo naipongeza Yanga kwa jinsi gani wanavyopambana, pia hata TRA. Lakini imani yangu kubwa kama hivi Yanga wanavyokuja huko Yanga kuja kutafuta pointi 3 muhimu. Na ubora wa Yanga, imani yangu pointi 3 tutazipata zidi ya TRA. Kuelekea katika mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara kati ya TRA dhidi ya Yanga, kikubwa ambacho napenda kuambia wamiliki wa uwanja kwa maana Chama cha Mapinduzi sehemu kushirikiana na wenyeji wa mchezo TRA waboreshe, kwa sababu kwanza hakuna naye tamani kuona anakosa mchezo akiwa ameshalipa kiingilio. Kwa hiyo waangalie namna gani ambapo wataboresha sehemu ya kuchezea pitch, ili hata kama ikitokea changamoto ya mvua kunyesha, kwa sababu asili mvua zinanyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na Arusha pia ni mikoa ambayo mvua inanyesha, basi wadau na mashabiki waweze kushuhudia mchezo na isitokee kama yale ya mchezo uliopita dhidi ya Simba ambao watu walilipa, waliingia, lakini wakakosa kuona fursa, na kuna wengine walisafiri kutoka maeneo mbalimbali. Kuna mtu alitoka Tanga, mtu alitoka Singida. Kwa hiyo kikubwa tu ni hicho, waboreshe sehemu ya kuchezea, hata kama sio kwa 100%. Zamani walikuwa wanachukua magodoro na kutoa maji nje. Ilifanyika Dodoma kati ya Yanga na Dodoma Jiji, lakini wameweza kuvumilia na wameweza kupata hasara. Ina maana wangeweza kuleta michanga tena kujaza uwanjani ili maji yanywe, kwa sababu ilikuwa sio maji mengi. Ile training water tu ilikuwa hivyo, lakini ingeongeza kuvumilia isingetokea tatizo hilo. Kando na TRA United, timu nyingine inayoshiriki ligi kuu soka ya NBC
ambayo imechagua Arusha kuwa kituo chake cha michezo ni Fountain Gate, na baadhi ya michezo ya timu hizi itakuwa ikichezwa hapa Arusha katika dimba la Sheikh Amri Abeid, uwanja ambao una uwezo wa kuchukua takriban mashabiki 11,500 walioketi. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha. Tukiendelea kusalia mkoani Arusha, uongozi wa chama cha soka mkoa wa Arusha ARFA umesema umefanya tathmini ya kina kwa kushirikiana na mmiliki wa uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta kwa ajili ya kufanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza na kulazimika kuahirisha mchezo wa ligi kuu soka NBC Tanzania Bara kati ya TRA United dhidi ya Simba Sports Club uliokuwa ufanyike Machi 14 mwaka huu. Katibu wa chama cha soka mkoani Arusha Emmanuel Anthony, ambaye pia ni msimamizi wa kituo cha Arusha, amesema dosari zilizojitokeza katika mchezo huo kutokana na mvua kubwa kunyesha zimeshafanywa kazi. Kama ambavyo mnaona tupo ndani ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Nyasi za Sheikh Amri Abeid zinaendelea kuandaliwa kwa ajili ya kipute cha TRA dhidi ya Young Africans tarehe 18 Machi. Sisi kama wasimamizi wa kituo, mimi binafsi kama msimamizi wa kituo cha Arusha, maandalizi kuelekea mchezo huu wa TRA dhidi ya Young Africa yanaendelea vizuri, na mpaka kufikia sasa hivi kama ambavyo unaona tuko kwenye eneo sahihi la tukio, kwa maana uwanja wa mchezo, na maandalizi kuelekea mchezo huo yanaendelea kufanyika, na kwa sasa hivi tuko kwenye 80%, na tuna imani mpaka kufikia jioni ya leo ya tarehe 16 tutakuwa tumekamilisha 100% kusubiria tu mchezo TRA dhidi ya Yanga. Sisi kama chama tumekaa kwa pamoja na wamiliki wa uwanja na kutizama kwa haraka ni maeneo yapi ambayo labda yameweza kutusababishia hali iliyotokea kwenye mchezo ule wa Machi 14, na kwa pamoja tukakubaliana kuyafanyia kazi yale mapungufu yote ambayo kimsingi tuliona kama ni mapungufu, lakini ukweli uko wazi, hali ya hewa ilikuwa ngumu sana na mvua ilikuwa kubwa mno, ilikuwa kubwa kupita kiasi. Kwa hiyo ulikuwa unahitajika uvumilivu kidogo, lakini mambo mengine yaweze kwenda sawa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sasa yale mapungufu yote ambayo tuliona kwamba tunahitaji kuyafanyia kazi yanaendelea kufanyiwa kazi na mengine yamekamilika. Kwa hiyo tuna imani hata hali ya hewa ikawa ngumu kidogo, basi mchezo unaweza kuchezeka. Kikubwa tunashukuru Mungu kwa sababu uwanja wetu hautuamishi maji. Uongozi wa TRA United kupitia kwa ofisa habari wake Christina Mwagala umewaomba mashabiki wa soka jijini humo kuendelea kuwa watulivu wakati huu ambapo mamlaka inatafuta namna mbadala ya kupoza machungu yao. Mashabiki hao walikata tiketi za kuingia uwanjani kutazama mchezo wa TRA United dhidi ya Simba Sports Club, lakini mtanange huo ulilazimika kuahirishwa kutokana na eneo la kuchezea kujaa maji. Ni kweli mara baada ya kuahirishwa kwa mechi yetu dhidi ya Simba Sports Club siku ya Jumamosi ambapo ilikuwa ichezwa katika uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid, na baada ya hapo mechi iliahirishwa kutokana na changamoto ya mvua, na kwamba tayari mashabiki walikuwa wameshakata tiketi na walikuwa tayari wameshaingia uwanjani, lakini mechi kwa bahati mbaya haikuweza kuchezwa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuambia watazamaji wote, wanasoka wote na Watanzania wote kwa ujumla kwamba sisi kama klabu, cha kwanza tunaomba radhi kwa kile ambacho kimetokea, na haikuwa kwamba kila mmoja alikuwa amedhamiria. Hapana, imetokea ni bahati mbaya. Nafikiri kila mmoja alikuwa uwanjani kwa sababu timu zote mbili zilikuja uwanjani na tulikuwa tayari kwa ajili ya mchezo, lakini kwa bahati mbaya kutokana na mvua kunyesha, hali hiyo sasa ilazimika bodi ya ligi kuweza kuahirisha mchezo, na hivyo tunasubiri ni lini ambapo wanaweza kupangia tarehe. Lakini kuhusiana na swala zima la viingilio, ni waombe tu tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kuwa uvumilivu, tusubirie kupata mwongozo kutoka bodi ya ligi kuweza kujua kwamba wale watu ambao walilipa vile viingilio vyao sofa, viingilio hivyo vinaweza kutumika katika mchezo unaokuja baada ya kupangwa kwa tarehe mechi dhidi ya Simba Sports Club, ama itakuwaje. Katika hatua nyingine, Christina Mwagala amewaalika mashabiki wa soka mkoa wa Arusha na maeneo mengine kujitokeza kwa wingi katika dimba la Sheikh Amri Abeid kwa ajili ya kukishangilia kikosi hicho cha wakusanya mapato katika mchezo wake dhidi ya Young Africans. Kila mmoja anafahamu kwamba siku ya Jumamosi ya Machi 14 hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa mkoani kwetu Arusha iliahirishwa mechi yetu dhidi ya Simba Sports Club kutokana na changamoto ya mvua. Leo hii
TRA tumepita katika uwanja huu tena kwa sababu siku ya Jumatano tutakwenda katika mchezo mwingine dhidi ya Young Africans ambao utachezwa saa 10 kamili jioni hapa katika uwanja wa Shamri Abeid. Niseme tu kwamba maandalizi yanakwenda vizuri na kama ambavyo mnaona watu wa uwanja wanaendelea kurekebisha uwanja ili tuweze kuhakikisha kabisa kwamba siku ya Jumatano hapa pira kodi, pira risiti, pira makadirio, pira idras, pira mashine ya EFD linakwenda kupigwa hapa ndani ya dakika 90 na niwaambie tu kwamba maandalizi yanakwenda vizuri na tulisema timu yoyote ambayo inatoka Dar es Salaam, Ruangwa na mikoa yoyote inapokuja katika uwanja wa Shamri Abeid hapa mkoani Arusha ni lazima waache pointi 3 hapa. Namni Christina Magala huyo ofisa habari wa TRA United, lakini kwa sasa nielekee kutazama kile ambacho umeweza kutuandikia kupitia katika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii ambapo lipo swali ambalo tulikuwa tumekuuliza, na swali ni hili lilikuwa lauliza NBC Premier League, wananchi Yanga Sports Club ndani ya Arusha, wenyeji TRA United watangaza vita. Je, ni yapi maoni yako kuelekea katika mchezo huu? Hilo lilikuwa ndilo swali ambalo tulikuuliza kupitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, lakini sasa tutazame kile ambacho umeweza kutujibu. Nianze na huyu ni Mwimbilinge Petro Mwaigaga, anasema hii mechi ni nzuri sana kuitazama na ni mechi ambayo nawapa Yanga uwezekano wa kuibuka na pointi 3 kama wataamua kumchezesha Pacome First 11, japo nao TRA sio wa kuwaendea kizembe cause timu yao ni nzuri na ina wachezaji wazoefu kwenye ligi kama vile Chamu na Mzamiru ni wazoefu kwenye ligi yetu. Lakini huyu mwingine ni Boaz Malila wa Kaliwa Tabora, anasema mchezo utakuwa mgumu sana na pia ukizingatia wasemaji wa timu wamechangia sana kukuza mpira wetu japo hawapewi heshima inayowastahili. Tambo zao zinatabiri kinachokwenda kutokea uwanjani, hivyo sio mchezo rahisi kwa timu zote. Lakini Maneti Magongo Kione wa Iringa Uluti anasema sidhani kama kweli wataizuia Yanga. Enyi TRA, kichapo kwenu kipo pale pale, sema tu jitahidi kuzuia goli zisiwe nyingi. Hayo ni maoni ambayo umeweza kutuandikia kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook, lakini sasa tutazame alichotuandikia kupitia katika ile ilikuwa ni Instagram, lakini sasa tutazame Facebook kile ambacho umeweza kutuandikia hapo. Huyu ni Lamek Semango, anasema ni mechi ngumu sana. Mwaka jana tulicheza na Azam kisha Tabora United na mechi zote mbili tulifungwa. Mwaka huu tena zimefuatana Azam na TRA ambayo awali ilikuwa Tabora. Yote kwa yote ni mechi ngumu kwa wote, ila naipa nafasi Yanga kupata matokeo chanya. Lakini Glory Molele anasema binafsi naona Yanga ana ratiba ngumu, ni jana tu ametoka kuumana na Azam, uchovu pia majeraha, ila kwa upande wa TRA wana kikosi bora, wakikaza wanaweza kupata chochote kitu. Lakini Emmanuel Matthew wa Dida Shinyanga anasema TRA wana wachezaji wazuri sana na wanatamani kuonyesha uwezo wao hasa wanapokutana na timu kubwa katika ligi ya NBC. Ukichanganya na historia ya Yanga na TRA ilipokuwa inaitwa Tabora United, Yanga wasipokuwa makini wanaweza wakapoteza katika mchezo huu au wakatoka sare. Hayo ndio maoni ambayo mmeweza kutuandikia kupitia katika ukurasa wetu wa Instagram, lakini pia Facebook kutokana na swali ambalo tulikuuliza mitandaoni. Na pia kesho una nafasi ya kuweza kujibu kile ambacho tumekuuliza na komenti yako basi tutaweza kuisoma hapa. Huu ni Mshike, tafadhali usiondoke. Na asante kwa kuendelea kutazama Mshike, bado upo nami Akida Kilango. Baadhi ya mashabiki maarufu wa klabu ya Yanga wameipongeza klabu yao kwa kuvuna alama moja katika mchezo wa jana wa ugenini dhidi ya matajiri wa jiji Azam FC katika mwendelezo wa ligi kuu NBC Tanzania Bara. Mashabiki hao wanaamini kwamba klabu yao itapata matokeo mazuri katika michezo yao inayofuata ya ligi kuu, ukiwemo ule wa Jumatano dhidi ya TRA United. Katika mwezi mmoja Young Africans tumecheza derbies. Mwezi huu mmoja tumecheza dabi 2. Tumecheza na wale namaanisha ndani ya siku 20. Tumecheza na Simba, sawa? Tumetoa suluhu ya bila. Tumecheza na Azam jana, tumetoa suluhu ya bila. Lakini tumecheza pia na Singida Black Stars. Ina maana sisi tumecheza michezo 3 migumu zaidi katika ligi ya NBC ndani ya siku 20. Lakini cha ajabu na cha tofauti,
Young Africans amedondosha alama ngapi? 4. Hajafungwa mechi hata hii moja na bado anaongoza ligi. Kwa mtu anayekuja akaniambia Young Africans ana kiwango kidogo au kiwango kimeshuka, mimi nashindwa kumuelewa. Regardless ya ratiba ambazo ziko back to back, yani unapumzika siku 2, bado hapo kuna miundombinu ya safari, afu unaenda kucheza, sawa? Na bado katika hiyo miundombinu ya safari na hizo mechi za back to back una dabi ngapi? 2, na mechi ngumu nyingine kubwa 3, sawa? Lakini hujafanikiwa kufungwa mechi hata hii moja. Kwa kama timu ingekuwa ni dhaifu au timu ingekuwa weak, sawa, Young Africans tungekuwa tumepoteza alama. Performance ya timu yangu inanifurahisha kwa namna ambavyo mwalimu amekuwa akipangilia vizuri timu yake, namna ambavyo amekuwa akifanya substitutions zake, lakini kuna mahala kama shabiki, kama mwanachama, nitamshauri aongeze spidi, kwa sababu hatujaizoea Yanga hii kuwa inaanza kushambuliwa na mtu kama Azam alafu baadaye ndo tuanze sasa sisi kuwa tuongeze spidi. Hapana, ni vyema akaanza spidi ya kwanza mpaka ya mwisho, kwa sababu leo hii tukimwona ameingia Pacome tunaona timu inakuwa ina spidi. Sasa hivi ukimsikiza hata Miguel Gamondi anakuambia hajapendezeshwa na mpira ambao muda mwingi unarudishwa nyuma. Na nikwambie tu kwamba kocha ni Gonsalves na si Gamondi kama ambavyo amezungumza shabiki huyo. Tukiendelea kutazama mengine hapa katika mshike, shabiki wa klabu ya Azam FC Ayub Saidi amekipongeza kikosi cha matajiri wa jiji Azam FC kwa kuvuna alama 1 na kuonesha soka safi katika mchezo wao wa jana wa ligi kuu ya NBC dhidi ya wananchi Yanga uliopigwa dimba la Benjamin Mkapa. Faisal ameonyesha thamani kubwa kwa nini amesajiliwa na Azam. Umeelewa vizuri? Ni mchezaji ambaye amejituma kuipambania logo ya timu. Tunataka wachezaji zaidi ya Faisal wajitume ili Azam iwe na mafanikio. Tukipata wachezaji Faisal kama 7, 8 ndani ya Azam, basi hawa Simba na Yanga watapata tabu sana. Kwa kuhakikishia kwa kiwango alichoonyesha jana Faisal pamoja na wachezaji wa Azam waliokuepo, kina Idinado, wakina Zidane Sereri, umenelewa, Akamiko, wameonyesha viwango pale katikati. Yule Depo si Dapo nani hakupita, umeelewa, sio anaitwa Depu, sio Okelo, sio amna lolote, si chochote, umeelewa. Kumbe najua kwamba Yanga wanaifunga timu dhaifu, yani wanazifunga goli 5 ngapi timu dhaifu, ila jana wamekutana na timu bora, kikosi cha Ibenge. Ibenge ni kocha ambaye mwenye profile kubwa sana, amewasoma Yanga kipindi cha kwanza, ameangalia vizuri, waambia kumbe wanacheza formation hiyo. Alichokifanya ameingia vyumbani half time, akaenda akabadilisha plani, umeelewa, Yanga akawa anapata shida, umeelewa vizuri, na manusuru walikuwa jana wapigwe golizi 3, lakini Mungu amekuwa katika upande wao. Baada ya kumtazama shabiki huyo wa Azam FC, tuageukie Simba sasa. Baada ya dabi ya Dar es Salaam kumalizika kwa suluhu, hivyo kuwafanya matajiri wa jiji Azam FC na wananchi Yanga kugawana alama 1, mashabiki wa Simba wamejitokeza hadharani kufurahia matokeo hayo. Suluhu ya mchezo wa jana uliopigwa katika dimba la Benjamin Mkapa unawafanya Azam FC wafikisha alama 28, huku vinara Young Africans ambao pia ni mabingwa watetezi wa ligi kuu NBC Tanzania bara wakiwa na alama 36, wote wakiwa wamecheza michezo 14, wakati kwa upande wa Simba wenyewe wana alama 27 katika michezo 12 waliocheza hadi sasa. Moja ya matokeo ambayo nilikuwa naomba yapatikane before ya game. Yaani nilikuwa na matokeo aina mbili ambayo kwangu mimi yalikuwa yana faida. Yaani Yanga afungwe, aidha Yanga apate sare. Ukilinganisha kutokana na gepu ambayo alikuwa ametuachia gepu ya pointi 5. Ina maana kitendo cha yeye kufungwa tungebakiza pointi 2, lakini pia amedondosha pointi 2, ina maana bado pointi 3. Kwa hiyo ni matokeo ambayo kwangu mimi kama mshabiki wa Simba napenda kusema ni matokeo chanya. Mimi Azam siwadai. Azam wamefanya jambo la maana sana, na ndio maana Azam ndio klabu ambayo iliwafurahisha Yanga baada ya kutufunga sisi, lakini jana Azam ametufurahisha sisi baada ya kudraw na Yanga. Lakini pia acha tu ya kufurahi sisi wana Simba, pia ametoshoshia mlima wa zile pointi ambazo Yanga alikuwa anatuongoza. Simba hii basi usipoheshimu Simba, heshimu wachezaji wake. Pale na Libasegwe na Ruemba na Chama na Mwalimu na Kagoma na Kante. Jamani wote hao nikosema matokeo mechi 2. Kweli? Basi usipoheshimu Simba, heshimu wachezaji wake. Na uhakika na nitaenda kufanya makubwa, na pale juu napataka. Pale juu napataka with or without. With or without, pale juu napataka. Na nikifika pale juu sitoki mpaka ninyanyue kombe. Raundi hii inaitwa ubaya continuous.
Na ni mashabiki hao wa Simba Sports Club. Tukihama sasa katika habari za mlengo huo, tuelekee huko Dodoma ambapo kikosi cha Singida Black Stars tayari kipo jijini Dodoma ambapo kiliwasili alfajiri ya leo kikitokea mkoani Manyara tayari kwa ajili ya mechi yake ya Jumatano dhidi ya Tanzania Prisons itakayopigwa saa 2 kamili usiku. Baada ya kuwasili, kikosi hicho kimefanya mazoezi mepesi ya kurejesha utimamu wa mwili leo jioni kabla ya kesho kuingia kwenye uwanja wa mazoezi kujiandaa na mchezo huo utakaopigwa kwenye uwanja wa Jamhuri. Akizungumza na Azam Sports, ofisa habari wa Singida Black Stars Hussein Masanza amesema wanafahamu ugumu wa mchezo huo lakini wamejipanga kupambania alama 3. Tumewasili salama Dodoma tukitokea mkoani Manyara kule Babati ambapo tulikuwa na mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao tumecheza salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kufanikiwa kuondoka na ushindi wa goli 4-1 na ilikuwa ni mchezo bora kweli kweli. Wachezaji wetu walionyesha commitment kubwa ukizingatia tumetoka kupoteza nyumbani mechi 2. Kwa hiyo tumerudi katika makali ambayo mashabiki wa soka na mashabiki wa Singida Black Stars wameyazoea. Sasa tuko Dodoma ambapo tuna mchezo mwingine wa ligi kuu na tunacheza tarehe 18 hapa dhidi ya Tanzania Prisons ambao wamechagua uwanja wa Jamhuri. Tunafahamu ugumu wa wapinzani ambao tunakutana nao hasa msimu huu. Kila mechi imekuwa ngumu sana kwetu. Lakini niwakumbushe tu, ndani ya msimu huu tulicheza na Mtibwa Sugar hapa Dodoma ambao waliwakumalia Simba wakatoka sare. Sisi tuliwakanda chuma 3. Lakini Mbeya City ambao waliwang'ang'ania Yanga kule kwao, matokeo pia ya sare, sisi jana tumewakanda 4. Kwa hiyo hawa wawili ambao wote walikuwa wanacheza mechi kwa kukamia, maana hizi timu zikikutana na timu za daraja la juu huwa zinaonesha uwezo wao wote. Tumewafunga goli, tena goli nyingi wote wawili. Kwa hatuwezi kuwa na wasiwasi na Tanzania Prisons. Tanzania Prisons ni timu nzuri, tunaiheshimu, lakini hii ni Singida Black Stars ambayo imetoka kujeruhiwa. Na salamu tulishaanza kuzituma jana katika mchezo wetu na Mbeya City. Kwa hiyo tunatarajia utakuwa ni mchezo mwingine mgumu, lakini mtihani mgumu ndio wenye makisio mazuri. Sisi tunapenda kucheza mechi ngumu kwa sababu zinatoa ubora wa wachezaji wetu katika mchezo husika. Kwa mashabiki watarajie kuwa utakuwa mchezo mzuri kweli kweli. Hussein Masanza huyo ofisa habari wa Singida Black Stars. Lakini kwa upande wa wajelajela, Tanzania Prisons wamefanya mazoezi yao ya mwisho leo hii tayari kumenyana na Singida Black Stars katika mtanange wa ligi kuu ya NBC utakaopigwa Machi 18 katika dimba la Jamhuri Dodoma. Meneja wa kikosi cha maafande hao Oraf Mwamlima amesema wamelazimika kuendelea kuutumia uwanja wa Jamhuri Dodoma kutokana na uwanja waliouchagua wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora kutofanyiwa ukaguzi na maafisa wa bodi ya ligi. Taarifa ya Ahmad Ali inafafanua zaidi. Kikosi cha wajelajela Tanzania Prisons kikiwa katika kituo chake cha kazi dimba la Jamhuri jijini Dodoma kimeshuhudiwa kikipiga zoezi la mwisho kuelekea kuvaana na Singida Black Stars. Mpaka dakika hii maandalizi sio mabaya. Tumejiandaa kwa ajili ya mechi yetu na Singida Black Stars ambayo itachezwa Jumatano katika uwanja wa Jamhuri. Kwa watu maandalizi yetu yako vizuri na leo ndio tunafanya maandalizi yetu ya mwisho kwa ajili ya hiyo mechi ya Jumatano. Kwa hali ya kosi, wachezaji wote, benchi ya fundi, hakuna matatizo yote. Watu wako vizuri tayari kwa game hiyo inakuja mbele yetu. Awali wajelajela hawa walitangaza kuutumia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora katika mechi zao za nyumbani baada ya uwanja wao wa Sokoine jijini Mbeya kufungiwa, lakini bado wanaendelea kusalia hapa Jamhuri Dodoma baada ya mchezo wao wa mwisho dhidi ya klabu ya Yanga. Kulikoni? Naamini ambacho kiwezi kuturudisha Ali Hassan Mwinyi ni kile ambacho kilituleta hapa. Maana kuna kama tuchagua Ali Hassan Mwinyi, lakini bahati mbaya wale ambao wanaendesha ligi yetu ya Bongo waliona kwamba uwanja wa Ali Hassan Mwinyi si rafiki kwa mashindano, bado hujakaguliwa. Kwa hiyo mpaka dakika hii naamini bado hujakaguliwa ule uwanja, ndio maana tumebaki katika uwanja ambao watuelekeza tuje tuchezee mechi zetu. Lakini pindi uwanja utakavyokuwa umekamilika, huo uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, basi tutakuwa na tamko lingine lolote kuhusiana na ni uwanja upi ambao tutatumia. Ahmad Ali, Azam Sports, Dodoma. Timu ya Mbeya City imeomba radhi kwa mashabiki wake wa mkoa wa Manyara na Mbeya baada ya kupoteza katika mchezo wa kwanza wakiwa wenyeji katika dimba la Tanzanite kwa raha, wakitumia uwanja huo kama uwanja wa nyumbani walipopokea kipigo cha mabao 4-1 kutoka kwa Singida Black Stars. Tuungane na Helen Kawiche kwa undani wa taarifa hiyo.
Hayo yanajiri kwenye siku ya vyombo vya habari ya klabu ya Mbeya City, ambapo klabu hiyo imeonyesha kusikitishwa na matokeo ya mchezo wa jana na kuwaomba mashabiki kuendelea kuwa na imani na timu hiyo kwenye michezo ijayo. Kwanza niwape pole mashabiki wa Manyara na mashabiki wa Mbeya City kwa matokeo ya jana, hata sisi wenyewe hatukutarajia, lakini mimi naomba watu waamini. Jana tumewaumiza kwa sababu ndo mchezo wa kwanza, lakini mazuri yanakuja. Tunaomba tu wao wavumilivu, watuvumilie, ili ni swala la muda tu. Wenyewe hapa muda si mrefu, hata nyinyi kwa sababu mpo hapa mtashuhudia. Jana kama timu imecheza kwa kiwango kile na timu kama Singida Big Stars, mimi naamini mazuri yanakuja mbele. Pia niombe lazima mashabiki wa Manyara kwa mechi ya kwanza hawajapata burudani nzuri kwa sababu walitegemea vitu vizuri, lakini imefika hatua hatujapata matokeo mazuri. Kwa hilo lazima tuombe lazima. Mimi na imani wawe na sisi muda wote, lakini kwa mechi zitazofuata na imani tutapata matokeo mazuri, nao watafurahi na watafurahia Mbeya City kuwepo Manyara hapa Babati. Baadhi ya wachezaji wa Mbeya City wamezungumzia ushindani uliopo kwenye ligi pamoja na ugumu wake. Na ukiangalia asilimia kubwa nasema chachu ni hii, pia kuleta wachezaji wa kigeni pia na wenyewe wameongeza chachu, ambayo kwetu sisi inatupa challenge kubwa sana ya kupambana. Ili inatakiwa kuonyesha. Kwa ukiangalia msimu uliopita mpaka huu na pia ukiangalia msimu ni mgumu, sio kirahisi. Kwa kadri muda unavyozidi kwenda kila msimu unakuwa ni mgumu. Vizuri na inahitaji matokeo. Kwa sisi michezo yote kwetu ni migumu na tunahitaji matokeo mazuri. Kwa hiyo maandalizi ya michezo huwa inafanana kwa kiasi fulani kwa sababu tunahitaji hayo matokeo mazuri. Klabu ya Mbeya City inashika nafasi ya 14 kwenye msimamo wa ligi kuu soka NBC huku ikiwa na alama 13. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara. Hamu na shauku imezidi kuongezeka kuelekea mtanange wa ligi kuu soka NBC Tanzania bara kati ya wenyeji Pamba Jiji dhidi ya Simba Sports Club, mchezo utakaopigwa Alhamisi hii kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Baadhi ya mashabiki wa Pamba Jiji kiu yao kubwa ni kuziona alama 3 zikisalia mkoani Mwanza. Innocent Alois ametuandalia taarifa ifuatayo. Ni kama kumeanza kuchangamka hivi. Viunga vya dimba la CCM Kirumba vimepambwa na mitoko ya jezi, ingawa biashara ni siri ya muuzaji. Sema kweli changamoto bado ni kubwa sana, maana mashabiki wanakuja wanauliza tu na kuondoka, baadhi ni wachache sana wanakwambia game. Kwanza asilimia kubwa hawajui game ni lini. Tunachotaka tu kuomba mashabiki wanunue jezi zao. Hii ni kuelekea mchezo wa ligi ya NBC juma hili. Matarajio sisi tuna matarajio kushinda mechi ya leo ya tarehe 19. Mimi nilikuwa naomba wapange kikosi kizuri cha kuweza kunani. Sasa tunategemea kupata hii mechi kuishinda hii. Pamba Jiji FC inatarajia kuwa mwenyeji wa mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Simba. Mchezo utakaochezwa kwenye dimba la CCM Kirumba Machi 19 Alhamisi hii. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza. Naam, ni Innocent Alois huyo kutoka mkoani Mwanza akizungumzia mchezo huo utakaopigwa Alhamisi ya wiki hii, na ndio unaotukamilishia nusu saa ya kwanza katika mshike mshike. Tutakaporejea katika nusu saa ya pili, miongoni mwa wale tutakayofahamu ni pamoja na haya. Mashabiki wa Masumbwi ya charuka kuelekea pambano la Punch kwa heshima wikendi hii. Na rasmi rais wa TBF Hashim Thabit akabidhiwa ofisi. Naam, asante kwa kuendelea kutazama mshike mshike. Bado upo nami Akida Kilango, na tukiendelea kutazama mengine ambayo tumekuandalia usiku huu. Takriban mashabiki 83,000 wamejitokeza viwanjani kushuhudia mechi mbalimbali za hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika zilizochezwa wikendi iliyopita. Mechi hizo za mkondo wa kwanza zimechezwa kwenye mataifa matatu ya Morocco, Tunisia na Afrika Kusini, na zimekuwa na msisimko mkubwa kwa kile ambacho kimeonekana kuelekea mechi za marudiano. Ni mechi moja pekee haikuwa na mashabiki, na ni ile iliyohusisha Asfar dhidi ya Pyramids kutokana na wenyeji kuendelea kutumikia adhabu ya kucheza nyumbani bila ya mashabiki. Na kwa muda huu naungana na mchambuzi wetu Philip Nkini kwa ajili ya kuweza kutazama kile
ambacho kimetokea katika michezo ya weekend. Karibu sana Nkini. Asante kaka, vipi? Weekend hii kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV pasina shaka 28,000 yako ilienda kihalali kwa yale ambayo umeweza kuyashuhudia katika michezo hii ya CAF, na matokeo yakiwa ni haya, tukianza na upande wa Champions League. Ni sahihi. Kulikuwa kuna burudani ya kutosha, na unajua majira yamebadilika, kwa hiyo kuna mechi zingine unaanza siku nyingine ikiwa imeshapinduka. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni siku nzuri na weekend bora sana kwa mashabiki wa soka, kuanzia Ijumaa mpaka kufika Jumapili kuamkia Jumatatu. Mashabiki walipata nafasi nzuri ya kuenjoy mechi hizi, na nafikiri kitu kikubwa, kuna level inaonekana ya tofauti ya kule tulipotoka kwenye hatua ya makundi na hapa ambapo tupo sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri ni sehemu nzuri ya mashabiki kuamini ya kwamba hapa wanaweza wakapata burudani nzuri zaidi. RS Berkane dhidi ya Al Hilal 1-1. Esperance de Tunis walipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Al Ahly, goli ambalo tukio lilitokea dakika takriban 62, lakini mkwaju wa penalty ukaja kutokea dakika 67, faida ya VAR. Lakini pia referee Issa C alionekana kuwa jasiri baada ya mtanange kumalizika kwa kushika kadi nyekundu, kwamba yeyote atakayenisogelea basi adhabu iko mkononi. Alijihami, yani alianza kuonesha kabisa kwamba atakaye kuja aione kabisa kwamba tayari ana kadi nyekundu. Ilikuwa ni mechi nzuri. Ilikuwa ni mechi ya usiku sana, lakini ni mechi ambayo ilikuwa inavutia na ilionyesha kwamba ni giant wa soka la Afrika wanacheza, kwa sababu hawa ndo kati ya zile timu kubwa zaidi kwenye soka la Afrika, timu ambazo zina mafanikio makubwa zaidi. Na mkini, lakini michezo mingine ya marudiano itakuwa ni kati ya Machi 21 na 22, Al Hilal dhidi ya RS Berkane, Al Ahly dhidi ya Esperance de Tunis, Stade Malien dhidi ya Mamelodi Sundowns, Pyramids watakuwa dhidi ya Asfar. Esperance de Tunis, kwa mchezo wao wa jana kulikuwa kunasikika fataki nyingi. Yawezekana kama watafanikiwa kusonga mbele, basi lolote linaweza likawakuta kwa kutokana na mashabiki kufanya vitendo visivyoruhusiwa. Lakini ratiba hii inakupa picha gani Nkini? Inaonyesha kwanza, ukitazama moja ya timu ambayo imeshaingiza mguu mmoja ndani, unaweza kusema ni Mamelodi peke yake, ambao ameshinda kwa idadi kubwa kidogo, magoli matatu. Hao wengine ni goli moja na sare ya 1-1. Kwa hiyo unaiona iko kwenye level ya yale mashindano ambayo tulikuwa tunazungumzia, mashindano ya CAF yakishafika hatua ya robo finali na kuendelea huwa yanabadilika. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri hizi mechi zingine zote ni tough. Ukitoa hiyo mechi ya Mamelodi ambayo unaweza ukasema ya kwamba kidogo ina unafuu kwao, lakini Ahly na Esperance wao kidogo au wengine wote ukiwaona wanaweza kupambana vizuri uwanjani, na mashabiki wataenda wakiangalia, hakuna ambao ana uhakika kwamba ni timu gani inaweza kufuzu kwenda hatua inayofuata. Upande wa kombe la shirikisho, michezo mitatu ilimalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1, lakini mchezo wa Maniema Union dhidi ya Usma ndio uliokamilika kwa Maniema Union kushinda kwa magoli 2-1, lakini hali ya uwanja ilivyokuwa, yawezekana tungeweza kukuta kuna sehemu kuna kambale kwa ajili ya mvua. Ni kweli, yani soka la Afrika ndio hivyo, sisi tumeshazoea mpira wetu. Lakini ukitazama hapo unakutana na kitu kile kule kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, ulikuta ya kwamba ni timu 1-2 zilishinda, na zote zilishinda zikiwa nyumbani. Hapa unakuja tena kukuta timu moja imeshinda na yenyewe imeshinda ikiwa nyumbani. Kwa nini? Hiyo ndio ile level ambayo tunazungumzia. Michezo mitatu yote ina sare ya goli 1-1, alafu mchezo mmoja ndio timu moja inashinda. Lakini tukizungumza yote, lakini tusisahau kwamba kuna ongezeko katika upande huu wa zawadi, ambapo ukijaribu kutazama kwa upande wa Champions League ongezeko ni la 50%. Ukijaribu kutazama imetoka US dola milioni 2 na milioni 500, imekuja imepanda mpaka kufika hapo. Lakini vile vile kwa upande wa kombe la shirikisho, ambapo huku imeshoot na kupanda kwa 100%. Nafikiri kwanza kikubwa ni issue ya kupongeza. Ukiangalia kuanzia kipindi ambacho Motsepe ameingia kwenye kuliongoza shirikisho la soka la Afrika CAF, kuna kazi kubwa sana ameifanya ya kuhakikisha kwamba klabu zinapata kile ambacho zinastahili kupata uwanjani. Ukiangalia hapo unakuja kuangalia kutoka US dola milioni 4 mpaka US dola milioni 6 ambazo zinaongezwa siku chache baada ya kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni kitu kikubwa na kinaendelea kuongeza motisha kwenye hizi klabu. Lakini kingine ambacho unatakiwa ukione, mwanzo ilikuwa inaonekana kama vile michuano ya shirikisho sio mikubwa sana, yani haina level hiyo, lakini sasa hivi angalia US dola milioni 4 zaidi ya bilioni 12 unazizungumzia, ambao timu moja inakuja kupata. Nafikiri ni hela nyingi sana. Kwa hiyo cha kwanza tuwapongeze ambao wako huko, lakini pia
pia inaongeza chachu kwa klabu zaidi kuendelea kupambana ili kupata kitita hichi. Nikushukuru sana Nkini, asante kwa kuja. Asante kaka. Naam, huyo ni mchambuzi wangu Philip Nkini, ameweza kutupitisha katika michezo ya ligi ya mabingwa, lakini pia kombe la shirikisho ambayo imepigwa wikendi, lakini pia mchanganuo huu wa fedha ambao umetoka kushuhudia hapo. Tukiendelea kutazama mengine katika mshike, mwamuzi mstaafu nchini Hussein Kalindo ametoa ushauri juu ya nini kifanyike kwa waamuzi wa sasa katika kuzitafsiri sheria 17 za soka ili kuepuka makosa ya kibinadamu pamoja na kukutana na adhabu ya kushindwa kutafsiri vema sheria. Hussein Kalindo ameyasema hayo katika mahojiano maalum aliyoyafanya na Azam Sports. Unapomsikia mwamuzi kafungiwa au kasimamishwa, si kwamba ni kwa makusudi. Kajitahidi kiwango ambacho alichokuwa nacho na kajitahidi na kaweza, kwa sababu kwa 90% wanakuwa hapo vizuri, 10% ndio inaweza katokea tukio la bahati mbaya, ila wanakwenda vizuri zaidi. Kwa kiwango tulichofikia hivi sasa ni kiwango ambacho kama ikiongezeka na VAR hakuwezi kuwepo na tatizo la aina yoyote lile. Ukisema mazoezi unamaanisha nini? Mazoezi ni kwamba kwa kila siku tunao waamuzi wanafanya mazoezi tofauti, na swala la uamuzi ili aweze kutekeleza ndani ya dakika 90 katika kila kosa unaloliona analiadhibu kosa ndani ya sekunde 30, na jambo la sekunde 30 ni zito mno, au amekushajua huu ni uamuzi gani anatakiwa kutoa. Waamuzi wapo vizuri zaidi, tuwapongeze pale wanapochezesha ndani ya dakika 90 wanapata 90%, 10 ndio ya matatizo. Wewe unaichukulia ile 10 ila ukutazama kiwango chote kile alichokichezesha, basi kile ndio unakusema amekosea. Si kweli, wapo vizuri zaidi na wanaweza. Naomba waendelee kujifunza zaidi kama wanavyoendelea kujifunza kwa kila siku. Naona wapo uwanjani kwa Tanzania nzima hii. Kwanza niwapongeze TFF kwa kuweza, kila mkoa wameweka mkufunzi wa FIFA ambaye atawafundisha vijana, na wale wakufunzi wanajitahidi kuweza kutoka pale walipokuwepo kuwasogeza pale walipo hivi sasa. Kiwango tulichokuwa nacho miaka 10 iliyopita na kiwango hichi kilichokuwepo hivi sasa, waamuzi wetu wameadvance na wapo mbali zaidi, ila isipokuwa mashabiki wanashindwa kutafsiri sheria mpya ambazo zilizokuja. Ndio maana unakuja kuona wanasema hili lipo hivi, kwa maana alilitazama mwaka jana, kumbe mwaka huu na mabadiliko. Kikosi cha Yanga Princess kimeendelea na mazoezi kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya wanawake nchini dhidi ya Ruanga Queens utakaochezwa saa 11 jioni ya Aprili 3 mwaka huu. Kuelekea katika mchezo huo, kocha wa viungo wa Yanga Princess Brenda Chaura ameelezea utayari wa kikosi chake, lengo likiwa ni kuvuna alama 3. Kuelekea round ya pili ya league, tumerudi mazoezini na tunajipanga kuelekea michezo. Round ya pili itakuwa ngumu kwa kuwa kila mtu anajipanga na sisi tunapambania ubingwa. This is the second week, tumerudi mazoezini last week, so naweza kusema tunajiandaa. Mechi ya kwanza tutacheza na Ruangwa Queens, ya pili na Tausi, na hizo mechi zote zitakuwa rahisi kwa kuwa watu wameenda likizo, watu wamesajili, so watu wameongeza wachezaji, vitu kama hivyo, so tunajua haitakuwa rahisi, but tunaenda kupambana. Morale is high, kila mmoja anapokea vizuri kwa maana ya kila ambacho kinatolewa katika uwanja wa mazoezi. Nikianza mimi binafsi na morali kubwa na make sure that kila ambacho kinaelekezwa hapa na coach na timu yake kwa ujumla napokea vizuri kwa maana ya general preparation kuelekea second round. Mapema hii leo makabidhiano ya ofisi yamefanyika baina ya aliyekuwa rais wa chama cha mchezo wa kikapu Tanzania TBF Michael Kadege ambaye amehudumu kwa miaka 4 na rais wa sasa Hashim Thabit, kikao kilichoongozwa na ofisa mchezo mwandamizi wa Baraza la Michezo Taifa BMT Charles Maguzu, tukio lililofanyika katika ofisi za BMT. Kwa ufupi tu nieleze, wakati nimeingia nikiwa rais wa basketball kuanzia kipindi cha 2021 mpaka 2025, maana yake ni miaka 4.
tulikuta shirikisho katika mazingira ambayo kama mnavyofahamu vyama vya michezo vilivyo vinakuwa katika mazingira magumu, lakini tulipoingia na wenzangu tulijitahidi na tukafanya yale ambayo tumeyafanya leo. Tuna taarifa za utekelezaji ambazo tutazikabidhi mbele ya wenzetu ambazo tumezifanyia kazi. Taarifa ya utekelezaji ya miaka 4 ambazo tuna taarifa ya utekelezaji ya miaka 2 ambayo tulikabidhi mbele ya bodi ya shirikisho, ambayo hapa tutakabidhi kila kitu kimeelezwa humu, mafanikio na changamoto, na tuna taarifa kwa kipindi cha 2023 mpaka 2025. Zote zimo humu, changamoto, taarifa zote zipo. Lakini katiba ya shirikisho na maelekezo ya serikali yanataka mashirikisho yawe yanafanya ukaguzi wa hesabu zake. Tulipoingia madarakani kulikuwa hakuna hesabu zote za ukaguzi wa fedha. Kwa kipindi chetu sisi tumeyafuata matakwa na tumehakikisha kwamba kwa miaka yote kuanzia 2022 maana yake tuingia 2021 hatakuwa hamna risiti wala nini. Ukaguzi lazima una risiti, unakabidhi kila kitu kwa independent auditor firm. Kwa hiyo sisi tulijitahidi tukafanya hesabu za ukaguzi. Mimi na viongozi wangu hapa tunaomba tuwaahidi tutafanya yale ambayo mmeanzisha, tutaendeleza na tutajitahidi kushirikiana na nyie kwa vitu ambavyo hatuvielewi kama anavyovisema, tutajaribu ku-reach out. Tunaomba tuendelee kusapotiana. Basketball ni mchezo ambao unahitaji watu wengi kutoka sehemu mbalimbali kuweza kufanikisha mambo mengi. Tukisalia katika kikapu kuelekea mashindano ya mchezo wa kikapu Africa BAL yatakayofanyika mwezi wa 3 mwaka huu nchini Afrika Kusini, timu ya Dar City imeweka kambi visiwani Zanzibar ili kuendelea kujifua kuelekea katika mashindano hayo. Tumejiandaa vizuri ya kutosha, ikiwa mara yetu ya kwanza kushiriki katika klabu bingwa Afrika. Sisi tukiwa kama wawakilishi nikiwa kama rais na pia nikiwa kama mchezaji wa Dar City, tuna furaha kubwa ya kuambia Watanzania kuwa tutapambana na pia wajitokeze kutusupport, sio tu South Africa, hata games kwenye TV. Kutakuwa na page ya TBF itakuwa inaonyesha baadhi ya vitu kadhaa. Kwa hiyo kupitia views zao tutatumia YouTube na platform nyingine kuweza ku raise funds ambazo zitasaidia katika basketball. Kwa hiyo tukiposti vitu labda views zio supported na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tunaviandaa. Yani kwa sasa hivi tuna focus na Dar City BAL March 27 tunaanza michuano, kwa hiyo tuendelee kusapotiana. Nikusisitize kwamba kupitia kipindi chetu cha Mchomo pia utaweza kufahamu mengi ambayo yanaendelea katika upande huo. Tupate mapumziko mafupi, nitakaporejea bado yapo ya kukufahamisha hapa katika Mshike Mshike. Kuelekea mchezo wa fainali ya Carabao Cup utakaowakutanisha Arsenal dhidi ya Man City, baadhi ya wachambuzi wa soka jijini Dar es Salaam wametoa maoni yao kuelekea katika mchezo huo. Ushindani utakuwa ni mkubwa. Kwanza hizi timu mbili ziko kwenye mbio za ligi kuu ya England, na ukiangalia sasa hivi Arsenal yuko juu. Kwa hiyo Man City ana mawili kwamba ameshaingia fainali, lakini hii ya ligi kuu hana uhakika, kwa sababu pia ukiangalia ratiba zake zimekuwa ngumu, consistency wakati mwingine wanakosekana. Kwa hiyo kombe pekee ambalo anaweza akaanza kulichukua mapema ni hili kombe la Carabao na si ligi kuu, kwa sababu hakuna uhakika wa ligi kuu, bado ana mechi na Arsenal, lakini huyu ni bingwa mtetezi. Kwa hiyo Pep ndio kombe ambalo pengine ana uhakika nalo zaidi, lakini Arsenal na yeye wasiwasi wake mkubwa ni namna ambavyo amekuwa na kiu ya kuchukua ligi kuu, lakini ligi kuu hana uhakika kwa sababu hapa bado ana mechi na Man City, lakini pia mbio zimekuwa ni kubwa sana. I believe hii mechi ni ngumu zaidi kwa Arsenal. Nilikuwa naangalia rekodi, imepita zaidi ya miaka 2 toka mara ya mwisho Man City apate ushindi dhidi ya Arsenal. Ilikuwa ni mwaka 2023 karibu. Kwa hiyo ni fainali, kwa hiyo hakuna nafasi ile ya kuogopana, na nadhani umeangalia Man City msimu huu wana potential ya kumaliza msimu bila kombe. Kwa hiyo nadhani
sana nishati yao kubwa kwenye mashindano kama haya Carabao, kwenye kombe la FA pia, kwa sababu kilichotokea kwenye UEFA nadhani wana nafasi ndogo ya kubadilisha matokeo dhidi ya Real Madrid. So nategemea kwamba hii ni mechi ambayo wataikamia sana. Mimi binafsi nampa nafasi kubwa sana Arsenal ya kubeba ubingwa mbele ya Man City, kwa sababu tu mimi naamini Mikel Arteta kuna namna anamfahamu vizuri Pep Guardiola, na anaamini kile ambacho anakifahamu atakifanyia kazi na kuambia vijana wake, na pengine mchezo huo wa finali na Arsenal kushinda taji hilo la Carabao Cup, taji ambalo bila shaka naamini Arsenal wanalihitaji na wanataka, kwa sababu ni miongoni mwa mataji ambayo ni mataji makubwa pale nchini England. Na tukielekea kimataifa sasa, rais wa FC Barcelona Joan Laporta amefanikiwa kutetea kiti chake kwa kushinda katika uchaguzi uliofanyika kwa kupata 68% ya kura zote zilizopigwa. Kwa kushinda uchaguzi huo, Laporta atahudumu tena kama rais wa timu hiyo kwa kipindi cha pili mfululizo kuanzia Julai mosi mwaka huu kwa miaka mingine 5. Mshindani wake kwenye kinyang'anyiro hicho alikuwa ni Victor Font ambaye ameambulia 30% ya kura zilizopigwa, huku kura zilizosalia zikiwa zimeharibika. Rais huyo mwenye umri wa miaka 63 sasa alianza kuiongoza klabu hiyo mwaka 2003 na mpaka 2010, akifanya mabadiliko makubwa kwenye timu hiyo, ikiwemo kuingia kwa coach Pep Guardiola kama kocha wa miamba hiyo. Na baada ya ushindi wa Jumapili hii ameahidi kuirudisha Barcelona kwenye makali yake na kutawala katika soka la Hispania na dunia kwa ujumla. Tukigeukia sasa mchezo wa tenis, nyota wa tenis Jannik Sinner amesema ina maana kubwa sana kwake kushinda mchezo wake dhidi ya Mrusi Daniil Medvedev kwenye fainali ya Indian Wells. Sinner ambaye ni mchezaji namba 2 kwa ubora duniani ameshinda fainali hiyo kwa 7-6 katika seti ya kwanza baada ya kwenda katika tiebreak na kupata pointi 8-6, na seti ya pili akapata ushindi wa 7-6 baada ya kwenda tiebreak na kupata 7-4 kwenye mechi iliyodumu kwa saa 2 tu na kutoa ubingwa huo mjini California. Akiwa na miaka 24, amesema ni dhamira yake siku zote kuwa bora zaidi, na anaona fahari kuwa kwenye uzani sawa na nyota wakubwa kama Novak Djokovic na Roger Federer ambao wameshafanya makubwa katika mchezo huo. Tugeuke sasa katika vitasa. Baadhi ya mashabiki wa bondia Ibra Tiger leo wamefunga mtaa wa Tabata Mikongeni kuelekea katika pambano la punch kwa heshima litakalofanyika Machi 21 mwaka huu kwenye uwanja wa Kinesi hapa Dar es Salaam. Ibra Tiger atapanda ulingoni kuzichapa na Hamad Banza, wakati ambapo kutakuwa na mapambano mengine likiwemo lile lalomhusisha mwanadada Sara Alex kutoka Arusha atakayekipiga dhidi ya Halima Vunjabei wa Dar es Salaam. Wakizungumza wakati wakiendelea na hamasa hiyo ya mapambano hayo, wamesema wamejipanga kuhakikisha watakaojitokeza watafurahia kile ambacho kitatokea usiku huo. Huyu ni mdogo wangu Ibrahim Tiger. Hiyo siku ya tarehe 21 tumemwandalia kifo mpinzani wetu, atuchekeshi. So kweli sasa hivi ngumi hazina mwenyewe, historia zinavunjwa siku hizi. Ndio maana nakuta watu wanapigika mabondia wakubwa wanapigwa na mabondia wa kawaida, ila sisi sio mabondia wa kawaida. Mpinzani wetu ajipange. Tunasemaje? Mpinzani wetu kaa kwa kutulia. Bondia wetu anakula, analala vizuri, hana stress ndogo ndogo. Tunaelewana Mazoezi anafanya na walimu wa pumzi tupo. Kwa hiyo jipange, kaa kwa kutulia. Tunasemaje? Historia siku zote hairudi nyuma. Tukirudi nyuma hatufiki safari. Kwa hiyo tunaenda kumaliza tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2026. Salamu zikufikie. Kama unakaa Mburahati, kama unakaa Kigogo, basi ndo Kigogo chako kinafika tarehe 21. Ibra Tiger hiki chuma wanangu. Hiki chuma ndo tegemezi la Tanzania na pia ndiyo tegemezi la taifa kwa ujumla. Sisi tunazungumza kama na Alfa, tunasema hivi ndugu yangu, sisi tunazika. Hatusafirishi, tunazika. Baadhi ya wadau wa mchezo wa soka wilayani Temeke wamekipongeza chama cha soka wilaya ya Temeke TEFA kwa kuandaa mashindano ya vijana wenye umri chini ya miaka 15 yanayoendelea katika uwanja wa Tandika Mabatini jijini Dar es Salaam. Mashindano yalikuwa mazuri, na wapongeza watu wa TEFA kwa kuandaa mashindano haya. Ni mashindano ambayo yana malengo mazito au makubwa ya kuwasaidia vijana waendelee kimpira. Alafu ukija kuchukulia kwa lika lao chini ya miaka 15,
ndio lika sahihi ya kuanza kucheza mashindano ya ushindani, ili mradi kujiweka sawa kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano makubwa, ama kujiweka sawa kwa ajili ya kuwakilisha nchi yetu kwa jumla. Kikubwa tunaona vijana kuna stage wamefika, yani kuna step yani tofauti na nyuma, kwa hiyo ni mazuri. Plani yetu ni kufika pale ambapo tumepanga kufika, na kwa sababu tunaona vijana tofauti na tulipotoka na sasa hivi walipo, kwa hiyo sisi tuna imani nao. Mimi nawasihi tu wazazi ambao wana watoto wao na vipaji wasiwaache tu nyumbani, kwamba walete watoto waoneshe vipaji vyao, kwa sababu sasa hivi mpira ni ajira. Namna kwa ripoti hiyo kutoka Tefa ndio ambayo inatufikisha tamati hapa katika Mshike Mshike, lakini kabla ya kuondoka nikukumbushe miongoni mwa yale ambayo tulikuwa nayo usiku huu ni pamoja na haya. Wananchi Young Africans ndani ya jiji la Arusha Jumatano hii kukipiga na TRA United uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta. Mechi za robo fainali za michuano ya CAF zaacha kigugumizi vita ya kutinga hatua ya nusu fainali. Na mashabiki wa masumbwi wacharuka kuelekea pambano la Punch kwa heshima weekend hii. Kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango wa Akidu Kaida, aliyefanya nionekana hapa ni Baraka na mtozi alikuwa ni Fatma Abdalla Chikawe. Usiku mwema.